Hii serikali wakiingia tulikuwa na mawaziri wawili wa kutoka hii jamii. Sababu wanasema Gachagua hapo na ukabila, wacha niwaambie mahali ukabila imezidi. Wakamba walikuwa wawili. First time mulifanya changes ya cabinet, wale Wakamba wawili wakawa demoted. Mtu alikuwa foreign affairs akakuwa demoted akapewa ofisi nyingine. Pelina alikuwa pahali mtu alikuja kuingia akawa demoted akapewa East Africa. Baada wamefanya the second reshuffle, Pelina wamefuta, wamebaki na umoja. Hiyo ni ukabila ama si ukabila? Sasa mimi nasema huku sisi tumefanya public participation. Hata nikiwa mbali nilikuwa nafuatilia. Na nilikuwa nasikia vile watu walikuwa naongea kwa vituo. Walikuwa nasema kufa dereva. Ini karati uyo? Kufa dereva. Waende. Bas, hiyo sio sauti yangu, hiyo ni sauti ya watu wa Kivia. Waende. Yes. Kwa hivyo badala kutuletea impeachment motion ya mtu mmoja, sisi tunasema tuko tayari kuimpeach cabinet yote na president na deputy wake. Kenya kwanza yote ifanye nini? Alafu sasa ndio tutafute serikali ambayo inaweza saidia wa Kenya. Na mimi naomba wa Kenya, mkianza kuchaguana 2027 ama kabla 2027 kama katiba itatukubali, mtafute kiongozi mcha Mungu wa ukweli. Mcha Mungu wa? Biblia inasema tusamehe ama tusisamehe? Sasa kama wewe umechaguliwa kama kiongozi na unasema wewe ni kiongozi mcha Mungu na unasema uwezi samehe mwenzako, na Biblia inakuambia usamehe, tunashangaa ni Biblia gani nyinyi mnasoma? Kwa hivyo mimi naomba mambo ya Kenya turudishe kazi pahali inafaa. Bunge ya Kenya iwache kutumika kwa kufanya kazi ambayo sio kazi yetu. Kusumbuana na Rigathi, kusumbuana na viongozi, tufanye kazi ya kutetea Wakenya. Tutafutie watu zile vitu ambazo walituchagua tutafute. Na mimi nataka kushukuru Senator wa Makueni, Daniel Maanzo. Yeye amepeleka mswada Senate ya kusema kama mnaongea mambo ya Gachagua, na hao wataongea mambo ya Ruto. Na mimi nataka kusema mukisukuma Gachagua mtoe yeye, impeachment motion itakuja ingine ya kutoa dereva mwenyewe. Na hiyo tutakuwa tunashika 100 kwa 100. Kwa sababu shida ya Kenya sio Gachagua. Hata mtu amesema samaki inaanza kuoza kutoka kwa kichwa. Mbona mnaanza ati wewe ni dereva, gari kianguka unasema ati Makanga ndio alikuwa anapeleka vibaya. Kwani Makanga anapeleka gari? Si Makanga anachukua tu pesa. Kazi yako ni kupeleka gari. Hii gari ya Kenya iko kwa mteremuko. Dereva amekanyanga hii mafuta na hakuna brakes. Sasa kila mtu ajitetee. Kufa dereva? Kufa dereva? Kufa dereva? Kufa Makanga. Akaimbi kama huu. Mimi siogopi chochote. Tutaongea ukweli kwa sababu kama tumechaguliwa kama viongozi, tukiuziwa uoga na tuanze kuogopa, Wakenya ndio wataumia. Na nikiwa hapa nitasema hiyo mwizi ya Adani tumeikataa. Mwizi ya energy sector by Adani tumeikataa. Mwizi ya SHIF na Adani tumeikataa. Unemployment ya watoto wetu tumeikataa. Na huyu Zakayo kujaribu kuongeza ushuru tena, atapatana na sisi tena. Na turudi nyuma, tunaenda wapi? Na tukifika 2027, Wakenya mkichagua kiongozi, tafuta mcha Mungu wa kweli, mtu ambaye hajawahi iba pesa ya mtu, mtu ambaye ako na experience ya kutosha, mtu ambaye ameshikilia Kenya na Kenya ikatulia, mtu ambaye anapenda amani. Na huyo sio mwingine, ni mtoto yetu. Anaitwa His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Gaina mwalimu, asante kwa mbili kizi. Sasa tumetoka pande ya Sweden nikiwa na kiongozi wa Azimio, kinara wa Wiper, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Tukiwa tu tunasalimia marafiki
na wale wa Kenya ambao wameenda pande ya diaspora, wanafanya biashara kule, wanafanya kazi kule, wanatuma pesa zao zinakuja Kenya. Na tukiwa pale tukifanya majadiliano, wakatuuliza maswali ambayo hata mimi nilisikia aibu kama kiongozi ambaye amechaguliwa nikiwa Mkenya. Wakatuuliza hivi, Kenya watoto wetu hata wakisoma ajira hawapati. Kenya ile hali ya ufisadi iko hapa, iko hali ya juu, hata iwezekani hata pahali tutaanza kuishika hatujui, kwa sababu iko Wahindi wamepewa Kenya hii yetu. Wahindi wamepewa airport ya Kenya, ati wao ndio wana manage airport. Waende walete Wahindi kutoka India wakuje waajiriwe pale, Wakenya wafanye nini? Wapoteze kazi. Yaani airport, kitu kama hiyo ambayo ni yetu ya Wakenya, inauziwa Muhindi. Mambo ya umeme, stima, production ya stima, distribution ya stima, ati hiyo pia inapewa yule Muhindi. Nasikia kampuni inaitwa Adani. Mukienda mambo ya afya, ile NHIF ambayo wamemaliza ndio waanze ile inaitwa SHIF, hata hiyo mtambo ya kufanya hiyo kazi, ati pia hiyo inatengenezwa na watu wanaohusikana pia na Adani. Na hii mambo yote inaendelea Kenya hii, lakini ile kitu serikali imeona ya maana sana, ile kitu wameona ambayo wanastahili kutia moto, mahali ambapo pesa zetu sasa zinatumika, ni kufuta mtu mmoja. Sasa mimi nauliza, hiyo ni aibu ama sio aibu? Tunastahili kuwa tunatumia pesa ya Kenya, pesa ya umma, kufuta mtu mmoja? Mumeona public participation kila kona ya nchi, kila constituency, ati watu wanaenda huko kuuliza maono ya Wakenya. Sasa mnatuuliza kama tunataka kufuta Gachagua, na mtuulizi kama tunataka stima? Amtuulizi watoto wetu watasoma vipi secondary? Amtuulizi tutatibiwa vipi? Hiyo ni aibu ama sio aibu? Aibu. Shetani ashinde. Lakini hata kama alisema hivyo, mzungu anasema actions speak louder than words. Yeye alisema, aliongea ukabila. Lakini iko viongozi wengine wa hii serikali waongei lakini wanafanya. Ile ukabila iko Kenya hii. Angalia zile parastato za Kenya kubwa, angalia maofisi ile kubwa, mtapata wale wameshikilia uongozi ni wa kabila moja. Hiyo ni ukabila ama sio ukabila? Mnasema ati mnafuta Gachagua kwa sababu ya ukabila. Hii serikali ya Kenya Kwanza ikiingia ofisini, chairman wa Kenya Kwanza alikuwa Johnston Nduya Muthama. Mukamba alifutwa ama hakufutwa? Na akapewa kazi Muthama tu, yeye ni kawela ka utumwa. Na mwiyo